ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimesha wasili nchini Misri kwa ajili ya mchezo mkubwa, mchezo wa kufuzu kwenda AFCON. Timu ya taifa tayari iko pale na walitangulia wachezaji baadhi, na pia wakaja ikaenda tena kundi jingine la wachezaji ambao walikuwa nyuma wakisubiri mechi kati ya Yanga na Monastery ambayo ishakamilika. Wachezaji walishajiunga pale, na kitu ambacho kimekuwa habari kubwa na kimetrend zaidi hapa ni mchezaji Feisal ambaye ni mchezaji halali wa Yanga, lakini hivi sasa tunafahamu kama kuna sakata zito kati yake na timu yake, na hivi sasa hachezi pale Yanga na hatujajua kipi kitaendelea zaidi, kwa sababu inakumbuka hiki kinafuata hiki na kesi inafunguliwa mara huyu anakata rufaa. Kwa hiyo tunapewa hiki kwamba Yanga, tunachokifahamu Feisal bado ni mchezaji halali wa Yanga. Chao tusikizungumze sana, tuende kwenye hiki ambacho leo tupo nacho kuhusiana na Feisal na wachezaji wa Yanga. Feisal ameweza kuonana na wachezaji wa Yanga katika picha ya pamoja, kama unavyowaona Feisal yuko nao, na kitu ambacho kimezua gunzo sana mitandaoni kuhusiana na muonekano wa picha hii. Kama unavyoiona, una maoni gani kuhusiana na picha hii ya Feisal alivyoonana na wachezaji wenzake na kuweza kukutana, kuweza kuonyesha kitu, na wachezaji hawa wote wanakwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Usiache kutoa maoni yako kuhusiana